Mtazamaji, baada ya Morocco kushinda Portugal bao 1-0 na kuqualify kufika pale semifinals, na mtazamaji, hii ni historia ambayo Morocco wameweka kwa Afrika, kuingia semifinals. Toka kitambo sana Afrika hawajawahi kuingia semifinals. Sasa Ababu Namwamba ambaye ndio CS wa sports ameweza kureact katika mitandao yake wa kijamii, na kama vile unaona hapo kwa screen ameandika hii ni World Cup ya mahustlers, na akaweza kuwapa congratulations Morocco baada ya kuwashinda Portugal ambao 1-0. Unafahamu kwamba Morocco imeandikisha historia kubwa sana Afrika baada ya kushinda Portugal. Sasa Morocco watakuwa wanafika pale semifinals, na wengine Morocco kama watakuwa wanashinda pale semifinals, basi tutakuwa tunatarajia Afrika kwa mara ya kwanza kufika finals ya World Cup, ambayo itakuwa inafanyika 18 mwezi wa 12 mwaka 2022.